Kwa hivyo mwaka 77 ikatokea fursa bahati tu kwamba vyama viwili vya TANU na ASP vinavyotawala hapa Tanganyika na Zanzibar vilikuwa vimeamua kuungana. Kwa hiyo Mwalimu kama mwenyekiti, kama rais, alikuwa ameamua kutoa kazi kwa timu ya watu iandae katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ya chama kitakachopatikana kutokana na TANU na ASP kuungana. Na naomba niwaelezeni, mimi ni mtaalamu ambaye ni mtaalamu nisiyeruhusiwa kujiunga na chama cha siasa. Sina kadi ya chama. Kama kuna chama kinaweza kukaridhisha, kilete kadi ya chama. Lakini naweza kuambia nimesoma katiba za vyama vya siasa vyote 19 vilivyosajiliwa wa Tanzania. Katiba ya Chama cha Mapinduzi haina mfano. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ni nzuri kwa kiwango cha leo mpaka inazizidi katiba za vyama vya Frelimo, SWAPO, zungumza chama chochote. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast.